nyumbani nayo focus well the nation. Where are you? Warembo, ukiona hii ni kama plot unapenda unapiga nduru zaidi eh? Wewe mtoto wa bishop unaangalia wapi? Watu wa church roho vipi? Good to see you. Shika ka high five. Jani salimia hawa kwa hapa. DJ tuone kazi. Shika haka. Unajua leo najisikia kama Charles Njonjo. Bebe. Bara hako bahali yake. Alevika. Ah, shaka ta hii. Mambo. Hey, good to see you. Ebu yo Brazilian. Hey, hey. But ladies, you're all looking good. Kama umekaa karibu na lady na nakaa poa, mwambie you're looking good. Eh, hey, nakaa ni mwanaume ako karibu na yeye, mwambie uzito, shikilia hapo mzito. Yeah. Hey, patia mwanzako high five. Well, I said a high five. Hi. Na ukiona mwanzako hakupati high five, hajanyoa nini? Makwapa. Na amevaa sleeveless. Unaona kapatch kawaita hapo uko. Guy. Wewe. Good to see all of you. Welcome to Church Row. I'm your host MC Jesse. Enyewe Kamba. They're always, you know, they're wonderful people. Wa short, si ndio? Ushaiona mkamba mrefu kweli? Nani asimame? Na si wewe. Aki, ungesimama. Wakamba, wakamba warefu, especially men. Eh, hey, that's why wako na mind inaitwa katumani. Wewe ni mixture ya Mluya, hiyo kifua. Kani wewe? Wewe ni Mluya, kwanza vile umesimama. Na wewe, niko serious. Wakamba, they're wonderful people, they're short, they're little people. Uko kwao vile nimekuambia, akunanga maji. Hawezi fanya vitu chini ya maji. For sure. But it's true. Wakamba, ata, the best guy kudate ama lady kudate, them two wakutoka huko ukambani. Hawaezi sweat sana. You know, hakuna maji mingi kwa mwili. Kwa mwili juu itatumika kufanya kazi ingine. So itoki inje, inakaa wapi? Ndani. Kamba, wana value maji. Kwa sababu maji ni uha. Uha, yenda ukambani utajionea. Let me tell you, that's the reason why. Si wakamba wengi ukimbia, ni wakale. Wakale wanakimbia, sindio mlabati? Yapsa, sasa wacha nikwambie wakale ndio ukimbia. Wanakimbia zile steeplechase. Eh, wanakimbia wanaruka. Ha! Steeplechase, challenges. There's water there. Wakamba, vibe and vibe. Ati waende marathon 42 kilometers London, wakakimbia wapi? Hao wanashindia wango pale kwa ile kuruka viunzi na maji. Ito kuruka viunzi na nini? Na maji. Kuna mkamba moya motizo aliharibu akakimbia. Amekimbia ameenda zake, ameruka kia kwanza. Ya pili. Amezunguka karuka ile ya kuingia kwa maji. Alishtukia hapo juu tigiki. Uba ai ni jao. Hapo ndio wazungu walimpitia ameona. Na baby na. Anakunywa kamguka kemboi. Na hii maji ina taste ya njana. But you wonderful people. Now, I want to tell all of you, and I want to thank all of you audience for coming here every Thursday, making this show a success. And of course, you watching us at home, Church Row, every Thursday, thank you so much for making it happen and making it the biggest show in Eastern Central Africa. We appreciate it. Have great comedians lined up for you tonight, and they're gonna make you love Vizuri Sana. This guy comes from the county of Kisumu City. So please, show your love for one and only Othulo Thula. Awije baba. Ateni boss baba. Nakula ngoma baba. Amina bele mudu baba. Thank you, my name is Othulo Thuolonge Nungu Nembatara Kidonge Chwange Tarpielo Komiyo Wange Satan Pire Kwarmano Wuna Dam BFMN Alleluia Mudu Baba Umeshe Kwa Mpaka Uche Kijo
Madamu zifanya hivyo. By the way, umejua uneza jua the type of relationship watu wakonole ukulingana na zile pombe wanakunywa. Kama mwanaume anakunywa beer, msichana anakunywa beer, that's a tight relationship. Lakini kama msichana na mwanaume anakunywa beer na msichana amekazana tu na matoto, sort ya take sort sort sort. Huyo ni bwana ya mtu na mtoto wa college. In fact mwambie wacha kuharibu nyumba ya mtu. There are people that I have to appreciate in the house whether you like it or not. People from Central, tuwapigeni makofi ile ya nguvu. Tafadhali. Hey, tuwapigeni makofi. Hawajawahi baki na deni kama sijui nani yo year. Ina msichana nini limfanya by the way? Uende ubaki na deni Intercontinental, kitu moja haku anajua ni hakufuata rules za watu kutoka Nyanza. Rules na kuanga ni moja. Atuwai siindua kulipa bill. Tunakataa kulipa bill. So angekataa kulipa bill. By the way, people from Central are the best people in the whole nation, I swear. Aki ya Mungu nimesema ukweli. Kama utaki bwana kuchome na moto sahi, sema haleluya. Kama utaki kuchome na moto sahi, because people from Central, they do not shrub. They don't shrub. Nine tu zile maneno wanga, kama L wanasemanga R. L inakuaga R, na R inakuaga Ero. Sasa nile, iyo L wasipotumia, wanatumia kutengeneza vitu muhimu. Ona, kama rock. Wanasema? Lock. Siyo R imebaki. Wanatumia kutengeneza vitu muhimu kama rad rod. Unaona? Kitu kama pesa, wanasemanga? Besha. Ile P, si imebaki. Si ndio probox. So, inakuwa kitu muhimu kwa maisha yao. Hey, tu. Kuja ubia bine. Kuja uone, kuja uone. Uko sura mzuri ukikata watu watakuchekelea. Just come. Hey, just come. Hey, sweetheart. Sweetheart, thank you very much. Hey, msichana hii si rangi ya tao. Hii ni rangi ya 1200. Madam, you know by the way, people take advantage. Wakiwa na dem phone ikiring. Phone ikiring tu hivi men take advantage wakiwa na dem. Walikuwa natembea tu na dem. Hawafanyi anything wanatembea. Simu tunatembea. It's okay. So wanatembea tu. Wacha phone ring ndio utajua na take advantage. Phone ring. Chika. Hey, Philip. How are you? Philip, what is? No. You know, Philip, one thing. Let me tell you one thing. Philip, I have no problem with you. Thank you very much, madam. You have a very great future behind you. May God bless it and protect it. Today, we celebrate the late Isa. Haki ya Mungu, may God rest his soul in eternal life. Tumpige ni ma. Isa. What baba, wewe unajua saba mapangala. Sasa Isa took the Kenyan music to the next level. Lakini tuko na wasanii wengine wa Kenya na shindo walitoka. You know we cannot be international kama unatumia jina. If you want to be international as a musician, you have to use a big name. Mtu kama akitaka kuwa international ajite jina kubwa. Elephant Man. The name itself is big. Mwingine na Snoop Dogg aliona dog ni ndogo akajiita Snoop Lion. Yani ile jina kubwa. Si tuko na wengine naita Kaka Songora. Sasa Kaka Songora itakuwa je international? Ati Kaka Songora napiga collab na Snoop Lion. Inawezekana? You have to be the, and even the songs wengine wanajuanga wao si wakali. Sasa wanatafuta zile jina ziko associated na ukali, wanajiita nani? Jua Kali. Lakini bado hawawezi sababu the songs they do sing. Kama somebody says, I woke up in a new bugari. Yani somebody wakes up, asubuhi anajipata ndani ya bugari mpya. Sasa tisitu kuna mwingine anaitwa Jua Kali. Ngoma ameimba, hata yezi enda international ati. Nandika hii vaska niko na njaa. Naenda kupika bila maka. Na waita na mnakata. Okay, wewe ya una maka na uko na njaa. Unatuita tukuje tufanye nini? Ay, nonsense. Normal. Alafu mwingine nakunya na kuambia ati walitudharau. Aha. Okay, unaishi kwa single room. Ni nani akose kukudharau?
You go to a music concert, badala ufurahie maisha unaulizwa maswali. Ulifail primary, ukafail KCPE, bado unaenda kwa music concert ndio ufurahie, bado unaulizwa maswali. Barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki? Who cares mabarua umekuwa ukiandika? Tuimbie ngoma tuimbe. Saseni, unajua hakuna kitu poa kama ndoa ya maseleb. Jay-Z na Beyonce, Otuolo Tuol na Betty Bayo. Kanye West na Kim Kardashian, unacheki? Lakini sasa shida hizi ndoa, ati ni rahisi sana waitane jina za home kwa kazi. Angalia ndoa size 8 na DJ Mo. Ati DJ Mo ana scratch pale nyuma. Hiyo jina nda kuita si yako please. Ati DJ Mo ana scratch pale nyuma, size 8 anaimba hapo mbele. Ujoni rahisi sana size 8 amuimbe, amuite baby sorry Moraya DJ track number 2. Lakini kama kuna ndoa wewe inanibamba ni ya Alan Wanga, footballer wa Rambe Stars, na Brenda Mulinya, mtangazaji wa NTV. So nangoja siku ya Rambe Stars itacheza na Nigeria, ifunge Nigeria 3-0. Sinawezekana. Alafu ni usia saa moja itangazwe na bibi yake Brenda Mulinya Sports. Hiyo news inaweza kuwa news moja ya mapendeleo hujaiona. Karibu kwenye sporti. Bao la kwanza lilifungwa na McDonald Mariga, huku bao la pili likifungwa na Dennis Oliech. Na hatimaye aliyecheka na wavu, aliyechia panduki, si mwingine ila ni mchezaji shupavu hodari anayefahamika Afrika Mashariki na Kati, baba watoto wangu ligi. Alan Wanga. Brenda Wanga. NTV Nairobi. Kuna hii tabia watu wamejiwekelea hapa Nairobi kushinda na maseleb, ama wanakutana nao hapo wakikuja kwa inaitwaje hiyo inakuanga hapa Kani. Wakikuja kwa blankets and wine, wanapiga nao picha inawekwa kwa wanaweka kwa Instagram. Then wanajichocha, eh manze mimi ushinda na daddy owe ndio huyu. Unajua kwa tabia? Unajua mtu akikwambiaga amekutana na msanii mahali. Mtu akikwambiaga amekutana na msanii na amekuwa na celeb, location itamata. Nimekuwa na daddy Owen. Wapi? Taj Mall. Nilikutana na Churchill na MC Jesse. Wapi? Carnival. Kidogo unaweza amini, si ndio? Kuna mjombangu anakutananga nao maseleb, lakini location anakutananga nao nitafanya jue ni uongo. Haki Nameless ni mtu roho safi. Nimekuwa na Nameless leo saa 8. Wapi? Kwa kinyozi ya toti pale katuwekera. Unaona, kwa kila family huwa kuna mtu msumbufu, tunamuita the black sheep of the family, si ndio? But at the same time huwa kuna ule mtu anasaidia familia, ule mtu amebarikiwa, ule mtu family namuangalia, ule mtu ushapata, ule mtu mwenye anasifiwa anasema Clarks, if it's not Clarkson my uncle we wouldn't have been where we are today. Clarkson ndiye alifanya nikaenda shule, Clarkson ndiye ametusomesha, is the one that built my mom this house, you can't believe it, for your information. May he live long. Unacheki? Anafaa kusifiwa. Lakini kuna watu waelewi ati ni nini mtu anafaa kufanya ndiye asifiwe hivyo. Haki mchombangu Charles Pakulutu amesaidia familia yetu. Alininunulianga Reeboks na Frimbia Scout, sitawahi msahau. Sikuwahi fikiria kwa maisha yangu siku moja nitavaa long ya Savu kwa ama Tokyo. Vitu kama Puma na Nike nilikuwa naonanga tu nao watu. Lakini siku alininunulia t-shirt ya Ronaldo amefanya Illuminati, nilijua haki ni mtu roho safi sana. Thank you Nairobi.
Ni kawaida kamanda anapowasili kwenye jukwaa sheria na masharti utumika saluti ishara ya heshima na salamu. Mheshimiwa, in depth ya reality imekuwa so deep. Beth ya vijana mtaani imekuwa kibao na mashida zinasababishwa na wao. How my fish wanajita ma big fish na waizi shinda papa, nyangumi na mamba. Wanapigania bendera iwekwe mbele ya magari yao ndio wapate freeway kwa highway, na kuna mtoi dandora kibera ana survive lunch na mapera. Juu wana maganji na magari wanajita ma sauce. Tomato na chili zimeanza kusaulika. Nimelipa tax, but in end up kufisi ya ma big fish wana roll na ma GK. Vijanao na wa protect na ma G3. Huku prado zao zimelazimishwa na ma wifi, internet ni ya 3G. Na ukiwa gotea kwa jam, wana kugotea na ma high five zikolo. Mheshimiwa, hata ndama uzaliwa ana grow ndio anamea pembe. Na mkituonyesha pembe zenu mbili, tutaonyesha zetu tatu kama samosa, juu hata kisogo ni pembe na ina nyama. Sahii magazeti zina expose design mlisikizana mkamumunya. Mheshimiwa, hata kunguru ni ndege na baby abiria. So please. So please don't carry me childish. Usinibebe uto. Ulingia parliament nilikupeleka na kura yangu ya 2 grams. Sasa ume add more than 150 grams. Unabishana na punda ziko na more 100 than 150 grams. Ulingia parliament ukiwa lightweight na sasa unalipia gym ndio lose weight. Is it true? Na hii nawauliza. Is it true that when a rich Kenyan man dies, it will always be media and they'll call it a tragedy or a siege? Na kijana mtani ya kidedi from a stray bullet, utasikia kuma sonko na makarau that a suspected criminal was just shot dead. And the Kenyan constitution in a state, you are innocent until proven guilty. So mheshimiwa, please don't dare carry me childish. Usinibebe nini? Ila ni kawaida kamanda anapoondoka kwenye jukwaa, sheria na masharti utumika, saluti, ishara, heshima na salamu. When akukua na TV, what were you listening to or watching? Series, movies, but radio sana, sindio? Or listening to music. Hey, let me tell you, house girls, wa hiyo mtaa yetu wote, tulijua ni wakutoka wapi. That day, there was no Afro cinema, no Churchill show, no Churchill row. So watu walikuwa nasikiza music. Ukuwa nasikia mziki, unajua, hey, hey! Kwanza hiyo dendio tulijua, hiyo mtaa yetu imejama house girls. Wengi. Wazuri. Usicheze hiyo ngoma ya napenda njaru za mambochi. Wewe nakujua sana. So now these house girls, you know, wako mpaka na chama wengi wako hapo, and the way walikuwa wanatoka nilikuwa najua hao ni wa kutoka wapi. Kuna mwenye anashindanga na mawazo, house girl fulani akitoka after amefanya house nini housework zake zote, anaketi mahali anawaza. Hiyo siku zile mziki zilikuwa zinacheza kwa hiyo nyumba, nikajua ni wa kutoka wapi. Nikajua kumbe huyu Muruya huyu. Mawazo mingi sana, ni nini unawaza matamu? Tafadhali waache hizo. Na hizo ndizo ngoma alikuwa na dedicate ya watu. Kuna mwingine sasa, this house girl is the favorite of all of them hapo home. Yeye aki anatumangwa duka all the time. Sijui mbona hao watu anaishi huko juu. Fa anatumwa duka mkate Kangemi. Aende huko. Usake jua zile wimbo zilikuwa zina inspire huza house girl. Lakini onangi kukiwa mbali, jua pandangi mata anaenda tu.
akitoka anaeka muziki loud alafu anatoka anaenda kwa duka na kibeti. Duka ndio mwende mukamba oba kima sana oba. Huyo anapenda kutumwa kwa duka. Anasema ni sawa tu baide na nitume tu na banje si. Kuna kitu nataka kwa duka. Haya tuende tu. Wakamba wametembea sana. Hana maji hiko kwa mwili. Lakini kuna mwingine hapo. Hey, huyo atumangwi dukani. Huyo acheze wangu nonsense. Hata ikuja kuanika nguo, atachagua zile ataanika. Haezi anika nguo nonsense ovyo ovyo. Akona zile favorite. Alafu anakuja hapo, akitokea. Anaeka music loud ndi anatokea. Alan, they are so blessed. Anatokea tu hivi unamjua. Nguo kama ameangalia pande hii. Mbona asianike hivi? Anachukua zile nguo poa poa. Alafu anachukua beseni yake. Hamwagi maji. Yeye anajimwagia hiyo maji pole pole uone vile ni msaksi. Kutoka kisumsi ni akini. Thank you for watching Chachi Romeo Hostel CJC. God bless you.